What a way to start a week. What a way to start a Tuesday banner. Tuesday edition. This is King Brian TV. Wow. Maze, leo ni kunoma. Wakopi wana ma upcoming comedians. Wa ni kunoma. Your brother here, your presidente, president wenu, ameanzia kuwa kinuthia bana. Hapa ango kibe ndio atamweza. Mawips. Sikia baya jamaa wako anasema hapo. Sikiza. It's come to my attention that you think don't you know me. Tuongele erico bana. Hizi ni zipi jo? Hii ni mambo gani umeanza? Unafanya bana wanaume huku bana karibu wanyonge na wewe bana. Noma. What do you think guys maze? This right bana. Kijana wako na wivu noma kuliko hata manzi yako. Huh? Anyway. So long una chase the bug. Chase it. The topic ni Erico. Leo Erico mama kutu surprise na Shakila, the award winning Pius. Even if baba yake alikuwa ameandika by the I'm not the one. Grand winning push. Even when I say I'm not jita. Mdema alisema, if one guy can give you 10M, what about 10 guys? Vijana tafuta pesa. Kijana uko 20 una date up una date nini? Tafuta dough bana. Nikunoma sana. Erico onyesha design ya kutafuta dough. Show them your ways bro. They need to learn from the president. Noma sana. It's really amazing. Kife, hapa sana ni ku ring the whistle. Your game ati yezifika 90. Erico, leo matumesha ya kutosha.